Binafsi mimi kuna mawili. Kwanza Mons wanatakiwa kuangalia ripoti ya Fadlu inasemaje kwanza. Na ripoti ya Fadlu iwe imezingatia Fadlu awe anasalia kwenye kikosi cha Simba. Yani kabla hawajaanza kukata wachezaji ambao wanatakiwa kuondoka na anatakiwa kubaki. Ndiyo. Simba wanatakiwa kuhakikisha kwamba Fadlu Davids anabaki. Kitu cha kwanza ambacho Simba watakuwa wamefeli au watakuwa wamejirudisha nyuma kwa zaidi ya hatua 100, yani zaidi ya hatua za mlevi, ni kumuondoa Fadlu kwenye kikosi wakiamini kwamba mafanikio yao ya sasa hivi yameshindikana kutokana labda na mwalimu kutokuwa labda bora. Hiyo ni kitu cha kwanza kinaweza kikawa kimewafilisha Simba kama watafikiria hivyo. Na kitu cha pili ni kama wataruhusu timu nyingine ije mchukue Fadlu Davids, mwalimu ambaye anaonekana ana njaa kali sana ya kutaka mafanikio. Yes. Sasa kama tayari wameshapata mwalimu ambaye ana njaa, kitu ambacho anatakiwa kukifata ni kumpa mwalimu watu ambao wanaweza wakamsaidia kufanya ile njaa yake ikawa kamili, kwa maana ya kwamba wakamshibisha kwenye ile njaa yake ambayo anahitaji. Kitu cha kwanza ambacho Simba kimewafilisha msimu huu kwanza ni makosa ya walinzi ambao yalitokea. Makosa ya walinzi ambao wamesababisha wakapoteza alama dhidi ya Coastal. Mchezo ulikuwa 2-2, wakapoteza alama dhidi ya Fountain, ilikuwa sare ya 1-1, wakapoteza alama dhidi ya Azam, ilikuwa hiyo sare pia. Hiyo ni michezo ambayo Simba waliangusha kiasi cha kwamba nakumbuka aliwahi zungumza ni Jose Mourinho, kama kumbukumbu zangu zipo sawa, alisema ni aheri apoteze mchezo mmoja kwenye orodha ya michezo 5 kuliko kupata sare 3 kwenye orodha ya michezo 5. Yani sare zinarudisha nyuma kuliko hata kupoteza game. Ukipoteza game, mchezo unaofuata wachezaji watakuwa na mentality ya kwamba tumepoteza mchezo, tunatakiwa tufanye jitihada mara 2 zaidi. Ukitoa sare, mchezaji atasema ile mechi tulikosea sehemu ndogo sana, tukirekebisha tutaenda kupata matokeo. Kwa hiyo utajikuta unaingia kwenye mfululizo wa kupata matokeo ya kawaida tofauti na kile ambacho ulikitarajia. Kwangu mimi hizo game 3 ndizo ambazo Simba zilimpoteza alama, na hizo game zote makosa ambayo yalifanyika ni makosa ya kiulinzi ya wachezaji. Rejea mchezo dhidi ya Coastal, golikipa Kamala, Simba anaongoza goli 2, amesogea eneo la juu kama ilivyo kawaida kwa modern magolikipa wanavocheza hivi sasa, magolikipa wa kisasa. Mchezaji Elnes anajaribu kupiga akiwa mbali, shuti linajaa na wanapata matokeo. Mchezo dhidi ya Azam, Simba wana defend vibaya. Goli la nakumbuka ilikuwa bwana mdogo Seleli mwishoni kabisa, dakika ya mwisho. Mpira mrefu anazungushwa Ateba na Faisal. Faisal anapiga pinpoint pasi ndefu kabisa. Mabeki wa Simba wanashindwa kufanya marking mbele ya Seleli. Seleli anamchungulia golikipa amekaa wapi, ana score. Hiyo ni miongoni mwa magoli ambayo walipoteza. Goli dhidi ya Fountain, Lada Kichasambi anapiga pasi mbovu nyuma ya golikipa wake, golikipa anashindwa kumaki ule mpira, unapotea, wanaruhusu goli. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hayo matukio yote ni magoli ambayo yametokana na makosa ya kiulinzi. Hapo sijarifaa michezo ya kimataifa ambayo yalikuwa na makosa ya moja kwa moja ya walinzi ambayo yalitokea. Sijautaja mchezo wa Young Africans kwa sababu ni mtu ambaye wanashindana 100-100. Unaweza ukawa sawa ukapoteza, ukawa kawaida ukapata matokeo dhidi ya hizo timu ya Yanga na Simba. Kwa hiyo hizo game 3 ziliwaangusha. Sasa kwenye ripoti ya mwalimu anasemaje kuhusiana na defense yake? Defense ilikuwa na makosa ambayo wachezaji wanafundishika, au makosa yao wachezaji hawafundishiki. Ni makosa ambayo mchezaji atayafanya, atayarudia mechi na mechi. Hapo ndipo mwalimu akija na ripoti anaweza akaleta kwenye eneo la defense, kwa maana ya golikipa, beki wa kati, namba 4 na namba 5. Lakini kwa mbavu za pembeni Simba lazima walete beki wa kulia. Either ni mwalimu amezungumza au hajazungumza. Shomari Kapombe amekuwa na flop mara nyingi, lakini hana mtu ambaye anaweza kaja kumfanyia backup. Tumeona walau kwa Valentino Uma hajawa na kiwango bora sana, lakini walau alikuwa anamfanya Mohamed Hussein apumzike kwenye mechi za kawaida, mechi za kimataifa ana perform. Ukiangalia sasa hivi Shomari Kapombe na Mohamed Hussein, Kapombe amecheza mechi nyingi na dakika nyingi kuliko Mohamed Hussein kwa sababu alikuwa hana option mbadala. Hiyo ni eneo la kiungo. Eneo la katikati kwangu mimi lazima mwalimu alete kiungo wa ulinzi mwingine wa kusaidiana na Yusuf Kagoma. Tayari Ngoma umri umeshamtupa mkono, kiwango chake hakimruhusu kucheza michezo mingi kwa dakika zote akiwa uwanjani dakika 90. Eneo la umaliziaji wanahitaji striker ambaye anaweza akawa ni mmaliziaji
sio striker ambaye anahusika kwenye kujenga mashambulizi, anahusika tunasema, yani striker wa Simba ni striker ambaye anaweza kaitengeneza shape ya Simba kwenye kufanya, no, tunahitaji striker ambaye ana uwezo wa kufinish, kumaliza nafasi ambazo anakuwa amezipata. Simba wamewahi kuwa na Kagere, Simba wamewahi kuwa na John Boko, Simba wamewahi kuwa na Walau na Mugalu ambaye kidogo na yeye alikuwa na hizi sifa, anaweza akafunga siku nyingine akapotea, lakini Simba wamewahi kuwa na washambuliaji wengine wengi ambao wamefanya vizuri kwenye kipindi cha nyuma. Hayo mimi ni maeneo makuu ambayo Simba wakifanya maboresho wanaweza wakawa na wachezaji wengi wazuri ambao wakawasaidia. Kwenye viungo wamepatia sana kwenye mbavu za pembeni, Mpanzu, Mutale, Kibu Dennis. Inawezekana wakawa wanaingia toka, lakini mimi kwangu ninaamini ingia toka za wachezaji ni kutokana na eneo la kiungo kutokuwa imara zaidi, kuwatengenezea nafasi ambazo zinaweza kawafanya wakawa bora zaidi.